Sisi tukiwa hapa Kilome leo kuja kuzindikisha ndugu ya brother yetu mheshimiwa Zambia. Na kama mbunge nimechaguliwa mara tatu. Nafikiria uongozi wa bunge la kitaifa ukiongozwa na mheshimiwa Ichungwa umekosa mwelekeo. Na waache kutumiwa na watu ambao wako bunge. Kwa nini nasema hivi? Koti ilikaa chini na ikaamurisha kwamba ile housing levy, na mtuse ni wakili hapa, atakubaliana na mimi, ni unconstitutional. Jana nimeona mheshimiwa Ichungwa na mabrifikezi zake na makaratasi zake ameleta mswada ya kufanya atituweke mswada ya housing levy. If the courts pronounce themselves that law or that levy is unconstitutional, Ichungwa hata ukuja umebeba makaratasi na meli, it is unconstitutional na hatutakubaliana na wewe. That is a levy which will make teachers like David to commit suicide because it's going to reduce their pay slips by almost 3%. We will not allow Ichungwa na serikali yenu ya KK. Na naonda watoto wanasema K3 2027. Kalonzo komboa Kenya. Na tutasimama imara. Ya pili, naungana na mtuse kuambia rais. Wacha story mingi. Wale walileta mafuta duni iko Mombasa. Na tumeona wamesema na mtuzi amesema atasema. Mzuri anasimama na wewe. Hao jamaa wakamatwe kwa sababu ndio wanafanya uchumi uendelee kudhoofika hapa Kenya, na wanatoa pesa wa Kenya wanapeleka kule wanataka. Kwa hivyo serikali ile iko mamlakani saa hii, maisha ya gharama ya Kenya iko juu. Na kama rais au wabunge unatembea nao wa KK hawakuambii ukweli na kuambia kitakuramba 2027. Kwa sababu maisha iko juu. Na kuna vile tutaaka vichwa zetu kwa mchanga mtuse tuangalie inji inararuliwa, inji inaharibika na tunyamaze. Mimi mheshimiwa mule imejitoa sandaka kuambia hii serikali ianze kufunga virago mapema, ielekee nyumbani, tupate uongozi wa mheshimiwa Kalonzo Musyoka 2027 ili tukomboe Kenya hii na tusonge mbele. Nataka kuambia wenzetu wale wanafikiria ati hii safari itutaitwa iishie kwa barabara. We are going to State House. We'll walk together to State House in 2027 na tutarudi nyuma, na mumeambiwa na mheshimiwa mule. Kwa hivyo hakuna mtu anafaa kuwa na bugudha wasiwasi hapa Ukambani ati tutapewa hii kiti. Atupewi, tunanyakua raundi hii. Hata baba ajue tutanyakua, hata Raila ajue tunanyakua, hata Ruto ajue tunanyakua, Uhuru Muigai Kenyatta ajue tunanyakua. Na tutaenda na tutasonga mbele kama jamii, tuokoe wa Kenya ili wa Kenya waache kufumilia kuwa wa Kenya. Wa Kenya warudi ile enzi ya Kibaki ya kujivunia kuwa wa Kenya. Mwenyezi Mungu awabariki na aweke ndugu yetu mahali pema peponi. Asante.